nikwambie, huo mwili tu hata nguruwe nyama nazo na tunamla wote niambia nini mpondo wewe, wa mkubwa wewe. Wewe mwenyewe na familia yako. Nilipozoea kuruka ruka kwenye mabati ya watu wenzenu na ukana ndege, nyinyi mnaruka na ungo, hapa mmechemsha. Wewe, mimi ndio pili hii sauti ya mavisula unyayo. Ila mwambie mdogo wako, nikimkamata nitamnyonga nyonga na ule ufupi kanje ya chooni. Mimi sielewi unajua, umeelewa? Unakuja kugombana na watoto wetu uchawi uchawi. Wewe uchawi unajua wewe. Kuvadela sio kazi kazi kulishikilia. Shika. Kwa unacheka? Unacheka mimi? Wala nimekucheka. Mwanaume unavaja dela babu. Oh. Hivi unachukuliaje wewe? Unanionaje mimi? Yaani nimekuva kuva hivi na kupendeza nimenyonga tai unanicheka. Eh? Oh. Wala dume nimevadela. Oh. Asana leo pesa makalata mama wewe. Unajua unaleta dharau wewe. Wada ngumi, wada ngumi. Uwezi. Unasemaje? Uwezi. Wewe puta, puta. Hii, kaputa kweli. Puta. Puta. Jo, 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 jo. Wada zabara, zapwani, nakupiga zabara, nakupiga zapwani. Utanielewa. Nataka nikuwe. Nataka nikuwe. Wada ngumi mtetemo hizo. Hizo ngumi mtetemo. Hizo, hizo. Joni kunyoshe. Njoo soge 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 soge. Ana zabana. Zabana, zapwani. Na kupiga zabana na kupiga zapwani. Kunya tena na kutumia ndikoki. Wewe, wewe, angalia body. Body language. Njoo. Iyo. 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 Ei, ei, ei. Yauso. Hey, hey. Nimempasua. Hey. Njoni kuongeze. Hey. Njoo. Hizo. Hey. Yeye, yeye. Yeye. Hapa mnapigana nini? Wewe wani huyu? Anaona mimi nimependeza na anapita tu anaanza kunicheka. Huyu sana unaona hivi huyu, sana unaona hivi. Ona hivi pendezeshwa na demu wangu. Unaona nilivyokuwa handsome wewe? Sikiza nikwambie. Hivi mwanamume kabisa unajisifia umependeza, mwanamume mzima alijali kabisa umevaa dela. Unajisifia kabisa nimependeza. Unatukana na wewe, unatukana. Unaongana na shoga yako huyu. Na wapasua wote sasa hivi. Hivi mwanamume mzima, kwani unasema nimependeza si mifanya nini? Hivi, hivi kuvaa dela umependeza wewe? Wewe mwanamume mshamba eh? Yana kwambia hivi na kuchanganya wewe na mtu wako. Yaani wewe na shoga yako wote na vuruga vuruga sasa hivi. Ah, ala nimepona. Mwache. Mwache. Wewe mwapona mimi nimtulia hapa. Jo. Jo. Basi niache na haya basi. Mwache. Mwache. Basi niache sasa. Mwache. Niache bwana basi na. Mwache. Bwana nifika nimeanza kama unaweza kuja njoo hapa. Mwache. Mwache. Wewe na tulia. Wewe msikiliza. Alafu wewe. Uso mlo kupigwa umeelewa? Mwelewa? Umu lako wa mapenzi. Mwanzo na mwisho leo. Mbavu huyo, mbavu huyo. Atasikiza nikwambie. Kuvaa dela mwanzo na mwisho leo. Na akamwambia mwanamke wako, asipende kuvaa dela. Mwanamume avae dela wewe, usiwe mshamba. Vipi wewe? Wewe usinifuatilie mimi na mapenzi yangu, wewe yanahusu nini? Achani wivu. Kanipendezeshe mimi mwenyewe, kanipenda akasema vaa ile hapo utokelezelo mume wangu. Sasa kwa nini mnaona wivu? Mnaona wivu mimi kuvaa dela? Basi na nyeva ye ni mfly basi. Ndiyo mpenzi wangu. Wewe unapigana pigana afu mwisho wa siku nikikushika haa ili iweje? Unajua spendi. Asante. Hadi atondo kanige fish wa mchemsho. Hilo utavaa dela sana wewe. Nitakutafuta. Wewe, mimi nakwambia wewe nitakutafuta popote pale utakapoenda. Nitakupata tu. Kudadiki kike. Kama tu hakiduku na mwakinyo. Ndipo alipoanza kunikimbia, nikasema ngoja niwaache. Nitakutana kesho kutu. Mapenzi haya.
Ala. Semeni mbona unanichanganya jamani? Twende hospitali, we mgonjwa unaumwa. Kula hutaki. Kila kitu hutaki, maji ya uchungu. Sasa utaponaje wakati wewe unatakiwa upate hizo vitu muhimu? Mgonjwa utakao upate rutuba, upate kula, upate maji ili upate nguvu. Wewe utaki kwenda hospitali wala utaki kula. Sasa mimi nafanyaje? Hapana vile. Usinipeleke hospitali. Sasa nisikupeleke hospitali unaponaje? Utapona na ukuta, utapona na umkeka. Mgonjwa anatakiwa aende hospitali. Wewe uliona wapi mgonjwa anabaki nyumbani? Bwana semeni tuende hospitali, usinichanganye. Sija ukafa hapa. Ukaniletea mimi matatizo nikaanza kulia na dunia kwa sababu gani? Hapana. Twende hospitali pacha yangu, eh? Lakini mbona unanitafuta maneno? Twende hospitali, mimi kweli ninapambana kwa ajili yako shoga yangu. Eh? Wewe utaki kila kitu, wewe sasa nini? Eh? Jamani. Ah. Twende hospitali. Semeni. Nini bwana unagugumia kama dudumizi nini hapa? Twende hospitali semeni. Hebu inuka. Twende hospitali. Inuka. Ah, twende hospitali usinichanganye. Wewe inuka, twende hospitali. Semeni. Twende hospitali usinichanganye ujue. Ujue wewe mgonjwa unataka kunitibua. Hem, twende. Una nini? Wewe unaumwa semeni. Kwa hiyo mimi juhudi zangu zote nataka upone. Wewe unatakaje sasa? Mbona unachanganya bwana? Au unataka mimi nipige kelele kile tutajua kama wewe unaumwa. Jamani, nisaidieni mgonjwa hataki kunywa dawa. Twende hospitali semeni. Pili. Ugonjwa unaumwa mimi. Hautaki niende hospitali. Nikienda nikichoma sindano tu utakuwa umenikosa rafiki yako. Mimi si mgonjwa wa hospitali. Nimepigwa kitu mimi. Unasemaje? Kwa nini ukichomwa sindano unakufa? Eh? Hebu nielezee vizuri nikuelewe, nikusikilize vizuri unachoniambia kiniingia akilini. Iko kitu ulichopigwa kitu gani? Hem, njoo kae hapa. Ehe, haya. Pacha yangu. Nataka uniambie vizuri nielezee ili ni maneno aniingie nielewe. Ehe, niambie. Shambi. Shambi ameniloga. Nani? Shami. Kudadeki. Kwa hiyo Shami ndo kakurushia wewe kitu, si ndio? Hivi. Huyu Shami ni mtu wa aina gani? Katoto kadogo hata hapa akajai, eh? Ubwabwa huu wa shingo hujamtoka na maziwa bado ananuka. Inuka. Kisha inuka semeni. Nio subiria. Mtoto mdogo tu. Hata ubwabwa wa shingo hujamtoka, maziwa hajamusha kwenye mdomo wake, anataka kuleta habari gani? Pili. Pili. Watulia hapo hapo. Yaani mdogo wangu yule, yale matatizo anayo tu muda mrefu. Na chanzo ni bibi yetu. Unanielewa? Kwa mimi najua changamoto gani anapitia. Alafu sasa unavyosema wewe umwacho na mwachia nani? Yaani mimi mdogo wangu anakupenda. Na ninaamini anakusikiza sana wewe kuliko mimi. Kwa mimi naomba tu umvumilie, jaribu hata kumbadilisha, anaweza akabadilika. Labda nikwambie kitu kimoja shemeji. Binafsi sio kama labda mdogo wako simpendi. Asha. Kama swala la kumpenda nampenda sana tu. Isipokuwa mambo yake haya ya kichawi. I say kiukweli hayo ndio mambo ambayo mimi yananichanganya kwenye kichwa changu. Yaani nakuomba usifanye hivyo. Mdogo wangu anakupenda kwako hasikii chochote yani. Lakini ile hali anayotoka yuko mdogo. Yaani ni ngumu sana kwake kuacha hivi taratibu yani au unavyotaka hivi haraka haraka fast aache hawezi. Na unajua kuna muda nahisi kama labda ananiroga. Hapana bwana. Kwa anavyokupenda hawezi kukuroga hata kidogo, mimi nina uhakika. Ataroga mtaa mzima lakini sio wewe. Kweli? Kweli nakwambia shemeji. Basi jaribu kumsisi basi angalau. Nye visalata wa mtaa. Msio tulia kwenu kwenye kibaraza chenu kinamiba kazi ya kuanga kwenye vibaraza vya wenzenu. Wakiamka asubuhi tena vichwa vinauma, migongo inauma, mwili haufanyi kazi kwa sababu yenu.
Hivi Samoe, huyu mdogo wako anajikuta nani hasa? Watu wameenda shule, wameanza la kwanza hadi la saba, wameenda chuo, wamepata madiploma sijui uko wapi, wamejenga majumba makubwa na hela zao. Kwa hiyo nyinyi ndio mmesomea uchawi, kuagua, kuangaanga, kuruka kwenye mabati ya watu, kunasa kwenye mistimu, kuruka kwa kwenye minazi, si ndio? Nyinyi ndio mnajua sana kuanga, mnajua sana kuachosha watu usiku. Msibiri kwanza. Yaani umefika hapo unaanza kupiga piga makelele. Sikuelewi una matatizo gani? Wewe koma, usiniambie. Koma mwenyewe usinikomeshe wewe. Usiniambie napiga kelele. Nisikwambie vipi? Nini wewe unasema? Kitu gani usikwambie? Unaona kelele. Wewe unasemaje? Kwani unasemaje? Nakusikiliza. Kwa mkubwa wewe. Wewe mwili tu hata nguruwe nyama nazo na tunamla wote niambia nini mkubwa mdogo wewe. Kwa mkubwa wewe. Kwa mwenye na familia yako. Nipozo ya kuruka ruka kwenye mabati watu wenzenu wanaruka na ndege. Nyinyi mnaruka na ungo hapa mmechemsha. Wewe mimi ndio pili hii sauti ya mavisula unyayo. Ila mwambie mdogo wako. Nikimkamata nitamnyonga nyonga na urofupi kanje ya chooni. Mimi sielewi unajua. Umeelewa? Unakuja kugombana na watoto wetu uchawi uchawi. Wewe uchawi unajua wewe. Mdogo wako anachokitengeneza itakuja kumtokea puani. Mm-hmm. Yule mtu akifa kule nyumbani. Yaani amekuja kumwangia ndugu yangu, amemloga mpaka sasa hivi yupo kitandani. Akifa mtakuja kumla nyama. Mdogo wako yupi bwana, una mdogo wa maana wewe akurogwa na mdogo wa maana? Wewe ndugu yangu mjui, semeni. Semeni umjui. Hivi mdogo wako anajifanya yeye nani? Wewe. Wewe Samoe, kuwa makini na mimi sawa. Mimi pili ujue. Hii sauti ya mafi, sura unyayo. Mimi sitishwi na chochote. Naweza ngumi, naweza mdomo, mtaniambia nini? Mimi najiamini. Sasa uwe pili, uwe tatu na utu uzima wako hapa ndio umefika. Si tumemroga huyo mdogo wako amekaa hivi. Wewe utaka kama ulimi wa mbwa. Yaani hapa ndio umefika na tutaroga mtaa mzima. Hakuna atakayetuweza sisi katika familia yetu. Wewe unasema kitu gani sasa? Eh? Wewe kitu gani? Wewe kitu gani? Kimya. Kimya mwenyewe. Unaroga mimi? Mimi pili mwenzangu. Mimi silogeki. Ushakuna boga linalogwa. Unarogeka vizuri silogeka una nini? Boga tamu watu wanalipenda, mboga asili mbwa wewe. Boga linalogwa. Mimi siogopi kula kwa mwanzo mimi nishaka vurugwa kitambo, yani mimi siogopi sielewi. Wote anambia nini mtoto mdogo? Narudia tena. Akifa mtamla nyama. Na wewe unaniangalia nywele kama sito wa kisalabu. Kinywele bila kacho za hatima. Kapa. Sasa shimejangu kufanya nini? Kwa koma. Koma mwenyewe. Naondoka. Nenda. Ukiona narudi hapa, natoka na kichwa cha mtu. Mtazame. Minundu imekuja kaa tezi mbwa. Kwenda huko mwembamba kama una virusi vya ukimwi. Mwanamke umekomaa ueleweki. Uso na makunyazi kama makalio ya ajuza. Anakuogopa nani? Nyoo, mwembamba umenyooka kama mbwa mwenye mimba changa. Peleka makalio huko. Hivi kwa nini visa na visanga vya shirki vinatokea kila leo? Ina maana sasa hivi mambo ambayo wewe unafanya usiku unayafanya mchana zarani. Kwa upe? Sindio manake? Tazama sasa, hakuna mtu ambaye asijua nini ambacho wewe unafanya. Na mbona mambo unafanya haendani na wewe? Umri wako, muonekano wako, vitu viwili tofauti kabisa. Unanifedhesha sana ujue. Kwa nini? Sinakuuliza wewe. Lakini mpenzi wangu, ni wananichokoza wenyewe. Na alafu kuniangalia mimi ni mdogo kuzidi wao. Wao wamenipita kiumri pamoja na mili pia. Ukinitazama mimi ni mdogo sana. Haina budi kutumia tu silaha zangu. Ah. Kwa hiyo wewe silaha ambayo umeiona kuachapia ni ndumba. Sio maana yake? Ndumba itakusaidia nini wewe? Eh? Unajua kuna sehemu unaweza kanengeneka wewe vikakutana vyuma kwa vyuma. Unadhani nini kitatokea? Wengine wamejiganga, wengine wako vizuri. Unafikiri unaloga peke yako wewe? Eh? Au chai unao wewe peke yako? Sipendi. Tena sitaki. Na kitu kingine, kuna mwingine wewe ukimweza usiku, yeye anakuweza mchana. Wewe unataka kuniambia kwa kimwili hiki eh? Mijitu ni miraba kama ile au watu ni miraba yao? Wanashindwa kukupiga wewe? Utakuja kuumia bure, upasuke, uharibu muonekano wako ambao ulikuwa nao. Kwa sababu uchawi tu. Why don't you believe on God? You don't believe in God, eh? Na nakwambia, hiyo kazi yako uchawi ambayo wewe unaifanya. Light kama ungekuwa ni mwizi, basi ungesha uwawa muda mrefu. Na inakutetea tu kwa sababu watu wakukamati na vidhibiti. Nisikilize kwa makini. Nataka kitu hiki kimoja. Si ombi bali ni lazima. Nahitaji Semeni apone. Ila mpenzi wangu, Semeni ni ajitamba sana kwamba yeye haiwezekani kwa lolote, ni mtu mzito. Ila
Nashangaa kwamba nimempiga kimoja tu na anayumba na kulegea kiasi hicho. Ila usijali mpenzi wangu. Mimi nitajua nini cha kufanya juu ya semeni. Zingatia. Yani Shunda, alichonifanyia demu wako Shami, hey, Mungu pekee ndo anajua. Kwa sababu haiwezekani, yani mtoto wa kuja tu ametoka huko madongo kupolomoka huko anakuja mtaani kwetu alafu anafanya vitu vya ajabu. Hey, mimi nakwambia yule, ashukuru Mungu kwa kuwa wewe ulimfuata na ukamsisitiza kwamba afanye hili jambo mapema nipone nirudi katika hali yangu. La sivyo yule, ungemuonyesha vitu mwenyewe angejuta. Kwa nini kamia mtaani kwetu? Ah, kwanza jambo kubwa la kushukuru ni kwamba mpaka wewe sasa hivi uko salama. Na pia ulivyonifuata kunishukuru ni jambo zuri sana kabisa. Kwa sababu hakuna neno la kushukuru zaidi ya asante. Ingawa wengi wanaamini sana katika kulipo fadhila. Either wapewe pesa ama kitu chochote kile chenye thamani. Ila hapana, shukrani ni shukrani tu. Chengine kitu ambacho nadhani kimesaidia ni kwamba yule binti mimi ananielewa sana. Na kutokana na mimi the way jinsi ambavyo wananipenda ndio jinsi ambavyo yeye ameweza kunisikiliza na jambo hili likaenda vizuri kabisa. Mimi nilikuwa nalisubiri tu ile picha nilione mpaka mwisho wake. Yaani angesubutu kufanya chochote kwangu mimi, sijui nikadondoka, sijui nikafa, angejuta. Yaani angeujiuliza kwa nini kamia mtaani kwetu na angejua kama kachumbali mboga ama nini. Ningemuonyesha. Mimi ninachoshukuru mpaka dakika hii ni kwamba wewe uligundua ile jambo mapema, ukamfuata na ukamsisitiza kwamba aniponye mimi nirudi niwe sawa kama hivi nilivyo. Hilo mimi nasema asante. Na nimemsamehe, lakini kutokana na kumsamehe kwangu yule mwanamke wako sitokuja kumsahau kamwe katika maisha yangu. Siwezi kumsahau. Kimtazama umri wake, kiumbo chake ni kidogo dogo. Wewe ulikuwa una uwezo wa kumkamata, kumpiga na kumfanya chochote kile. Lakini kwa sababu hiyo, hii nguvu hizi ulizokupa na zoni za mchana, yule mtoto ana nguvu za usiku. Hmm? Na kama unatambua nguvu za giza ni mbaya. Giza lina mambo mengi sana. Na ndio maana hata baadhi ya watu wamegundua nuru, kwa sababu ule usiku atilisi uwe na mwanga. Anayofanya usiku, mimi na wewe tunajua. Basi tulia. Kuwa mpole. Sawa sawa? Sawa. Nikutakie siku njema. Njenje leo njenje na kipalangondo njenje kitamtam kiboga utia nazi kunoga mikono yataka kula maungo yaonaoga. Ala waonaje hiyo? Unajua nini mpenzi? Leo umefurahisha sana. Alafu mzee wacha nikiona imba skoi. Ah kweli? Maana nimekuona tu sauti ilikuwa laini hadi la. Ila my baby hapa nilikuwa na jambo. Kukaa nimebawabu. Nimeona subiri kidogo niende folozani nikalinyuu. Niende kuangalia wazazi. Unajua mke wangu ukikaakaa tu huko ovyo ovyo unajua mambo yetu hayaendi. Sometimes tunakosa baraka za wazazi. Ila nitakapoenda kule wazazi wataponiona mambo yetu sio kemkem. Si unaona tulivu hapa eh? Na kuomba ili niende chap narudi. Folozani naenda kulinyua line yangu. Sikiza nikwambie mpemba. Hapa ung'oi mguu wako kwenda kukwenu. Ukitaka kung'oa mguu wako mimi na wewe. Umeelewa? Ala kipenzi changu eh. Naenda tu chapu narudi. Wewe unaona tunakaa hapa tuna 10 nyekundu mpaka tunafanana nyuso. Ndio nini sasa? Ni kweli lakini sitaki. Kwa hiyo gani utaki kunielewa? Hivi wewe uondoke mimi naachana nani? Nakuuliza. Ala kipenzi changu. Unajua mimi napenda offline ndio maana kuanza hapa nikaanza kukuimbia. Na kweli umefly. Nani ukiruhusu hapa niende nitakuimbia kwa sababu uko napoenda ndio kwenda hivyo vijimbo. Nitarudi na vijimbo hapa nitakuimbia utafly mpaka basi wewe. Sitaki uende. Ukitaka kwenda kwa mama, tunaenda mguu wako mguu wangu.
mpaka kwa mama. Na tukienda kama tuna kasiku hizi mbili tu. Ya tatu tunarudi mjengoni. Hivyo uondoke mbona anachana nani? Kwa mimi sijaweza kukaa peke yangu. Sijui mnaelewa mpenzi wangu. Ah, kwa hiyo umekubali tutaondoka wote? Ah. Haya sawa lakini. Basi ndio usiondoke. Tako ondoka tuondoke wote. Sasa uko ataenda kuvasha nani? Angalia kama wewe umevaa nguo kwa lenyewe umeika vibaya. Atakuvasha nani huko?